Kwa majina naitwa Zainab Wamboi. Nilitrainiwa kwa training ya assault na madaktari wa Kijabi. Na naishi kwa kijiji ya Kwambuya. Mimi ni CHP. Kwa majina naitwa Ndoka Sikapo. Nakaa hapa kwa Mwia. Mimi nilikuwa nakaa tu kwa nyumba, sikuwa nafanya kazi yoyote. Nilikuwa nakuja kununua mboka kwa huyu mama Sawadi. Na nikaendelea tu nakuja kununua mboka. Sasa siku moja akaniuliza, "Na wewe mama, unafanyanga kazi gani?" Kamwambia, "Mimi hakuna kazi nafanyanga." Akaniambia, "Nataka nikusaidie." Training ya assault imenisaidia sana. Wakati sikuwa nimetrainiwa training ya assault, nilikuwa sijijui na sikuwa hata naelewa kama unaweza fanya kitu kingine uweze kujiendeleza. Kaniambia, ukipewa pesa ya mboka, umake sure uwekanga tano tano mahali unaficha, kwa sababu hiyo tano inaweza kukusaidia siku nyingine. Mimi nikaendelea na kuweka tano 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 tano, ikafika 100. Bila lipika 100, nikaenda nikaona hiyo 100 naweza nunua mahindi. Nikaenda nikanunua mahindi, nikaanza kuuza mahindi. Sasa hii sina shida. Naona hata na nikiendelea hivi nitasonga, niweke hata kazi nyingine. Tangu ni trainiwe na assault, umejua networking. Hata kuna mambo mingi sana yenye nimefanya na unaifuatilia hiyo training ya assault. Nafanya pamoja na chief, na DC, na ma-registrar. Mpaka hata nasaidia wamama kwa kijiji wenye hawawezi pata ID na waelekeza ya networking. Assault imenisaidia sana juu zamani, sikuwa na nilikuwa na biashara lakini nilikuwa nauza nyanya peke yake. Sasa vile nilienda kwa assault, nikaanza kufikiria outside the box. Nikajua si lazima uze kitu kimoja. Ndio nikaongeza vitu vingine. Hata sikuwa na pesa, lakini juu nilijua hata network. Nikatafuta hata wenye wanauza vitungu, wakanipea nikiuza na wakishia pesa, nikiuza na kupisha pesa. Sasa nikaongeza hata machungwa, hata ndizi, kila kitu. Hata saa hii, naona nauza kila kitu. Ya assault hiyo yote ndio inanisaidia kufanya hayo.